Jamii TV, Familia TV, Mondia TV and some other media channels. Kama kawaida, kumbuka kwa sisi tunawaletenga mambo ambayo ni moto moto, mambo ambayo ni legit. Na kama mnavyoona kwa leo, Hivyo basi ukitazama vizuri na uangalia jinsi ambavyo tumesimama hapa na mwenzetu. Kuna story ambayo imekuwa ikitrendi pale YouTube channel. Kuna Manzi wa TRM, nasikia anasema ya kwamba kuna brother wake ambaye ni Eric Omondi, anasema lala na yeye kitu kama hiyo bila shaka na kuweza kumpa 1022. Na leo hii ukitazama tuko naye brother yake hapa hivi kupiga story. Tujue je, ni ukweli au ni uongo? Na before jaongea wasi confuse, si mimi ni huyu ni huyu. Ni huyu. Hey, so naanzia wapi by the way? Naanzia wapi? Swali. Sasa tu kuna story imekuwa ikitrend ati kuna udemo wa TRM, yanasemekana ya kwamba alilala na your brother ambaye tunamjua vizuri ni Eric Omondi. Je, na akaclaim akasema ya kwamba kuna shilingi 1025 ambaye alikuwa alipwe baada ya kulala na yeye. Lakini kulienda hivyo mwishowe, inasemekana kwamba baada ya kulia sana pale kwa mitandaoni, kuliweza kutumwa shilingi 1025 na mtu fulani wa fulani kutoka majuu. Na diposa tuko nawe hapa leo uweze kutupa uhondo kamili. sawa. Quote in quote alisema alifanywa nini? Ni kama alikanyagwa na train, si ndio? Kitu ya kwanza lazima niseme. Unajua lazima specify. Aseme ni Eric Omondi ni wengi. Kuna Eric Omondi Onyango, Eric Omondi Otieno, Eric Omondi Oango. Unajua? So asijui kama anasema Eric Omondi wetu mwenye mimi najua. Unajua? So akuwe specific kwanza. Tujue kama ni Eric Omondi, maybe ni Eric Omondi mwingine wa huko. Unajua? Ndio alimfanyia hiyo kitu. Lakini kidogo nikukatizie, ni ukispecify, alispecify juu picha zake zilikuwa zinawekwa hapo yeye na yeye ndo hapo. So tulikuwa tunajua ni yule Eric Omondi ambaye anafanya comedy humu nchini Kenya. Yes, okay, first thing lazima niseme kitu ya kwanza. Tumekubaliana, tunajua Eric Omondi ako na mzigo. Hapo naye hakudanganya. Alisema by the way ilikuwa imetosha tu. Yeah, hiyo kitu hata ni ukweli. Hiyo naye hapo tu ndio nakubaliana naye. Cause alisema ilikuwa mzito. So actually Eric Omondi akizaliwa, mimi ni mdogo. Hizi vitu nilikuwa napigiwa na show by the way. Eric Omondi akizaliwa alikuwa na 6 kgs. Ya nini? Yaani akizaliwa akiwa mdogo alikuwa na 6 kgs. Sasa real weight yake ilikuwa 6 kgs in total. Lakini 5.5 kgs ni balls. Wow. Alafu hizo 0.05 ndio mwili yake hiyo nyingine. So hapo naye amesema ukweli, kubeba naye amebeba. Sijakataa. Mali nakataa ni hapa. Eric Omondi before apatane na msichana, yeye lazima anakuanga ananiambia ama anaambia Fred. Juu Eric Omondi anatafuta msichana mwenye anaenda kanisa kila siku, anaomba msichana akunywe pombe, unajua? So Eric Omondi up to now is still a virgin. Unajua? So hizo vitu hajafanya, Eric Omondi is a virgin. Yaani Eric hata akiona mahali kuna wasichana wanaenda, yeye atakangi kuenda huko, je atakuwa distracted. Ngoja kiasi, kuna hii kipindi alikuwa ametoa ya ilikuwa inahitaja wife material. Tuliona kisanga pale. So ukisema Eric Omondi ni virgin, hadi mimi napatwa na mshtuko wa moyo. Eric Omondi is a virgin by the way. Mimi naweza kuambia, yani sahi hata unaona vile Angel Gabriel sahi akikuja aseme anatafuta wanaume hika Nairobi ambao ni virgins. Eric Omondi atakuwa wa kwanza kuchukuliwa na hiyo Angel. Juu Eric Omondi apendi wasichana wenye wako na tabia mbaya. Kwanza msichana anavuta bangi, msichana anakunywa pombe, msichana anatingiza matako. Eric apendi. Yani alisema mpaka sahi ukiangalia Instagram yake kitambo aliposa akasema women are very destructive. Ana keep virginity yake kwa ule dem mwenye ataoa. Unaona? So Eric Omondi mpaka saa hii hajaguza msichana. Hajaguza dem. So sijui huu dem aliguzwa na nani. Kidogo nikuulize tu swali yani. Unajua ile wife material tuliona ilikuwa tu ile ya tu yenye alikisi, yenye tuliona mmoja hivi. Ya wakiwa, unajua nani wewe? Bibi yangu Hiyo ilikuwa tricks. Actually I think ni Butita, Eric Omondi alikuwa mikis Butita kwa hiyo scene. Kwani nyinyi hamkujua? Tuli. Butita ndio mweusi, yule alikuwa Butita, haikuwa Ian by the way. Hapana wewe, tuliona vizuri. Na ilikuwa ni Eric Omondi, ni Butita alisema anataka kutoka hiyo show. So Eric alikuwa na beg. So in the process ikabidi tu akamwambia ni kiss nisitoke kwa hiyo show. So I think hiyo ilikuwa Butita. Sasa wewe una feel aje na ndemu wako? So kitu huyu manzi wa TRM kwanza, kitu naweza sema ni
mali yako tu correct hapo. Uh-huh. Ni kusema amebeba. Ni sisi tunajua tumebeba. Sisi ni watu wa huko, tunakula fish, tunakula ugali. Uh-huh. Unajua? Ni mzigo. Yani hata mimi vile natembea hivi saa hii, kuna kitu mzito sana kwa mwili yangu. Hata nashindwa kutembea. Nimechoka for no good reason. Tunajua ni hizi. Tutatoa after this. Hizi ni nini ziko na weight sana. Mimi naweza tueleza ni nini haswa? Sisemi hizi. By the way ni mbili tu kama hizi. Na ni mzito sana. Si kama hizi mnagongewa mbili za hapa. Okay, noma sana. Alipia alisema ya kwa mba alitumio pesa 25,000 kutoka majuu. Je, ni ukweli au ni uongo? Unajua watu wa majuu wanakongana pesa. Personally mimi niko na marafiki wengi sana wa majuu. Unajua wengine wanataka ujoin Illuminati. Squeezy ni mingi, ni kama yani Illuminati zimekuwa nyingi. Kuna Illuminati sijui branch gani. So huwa na huu watu waingie kwa hizo mavitu. Hizo mavitu za mbaya mbaya hizo. So wanatumianga watu pesa. Wakisha kutumia naona jipato umeingia hizo vitu. So maybe alitumiwa hiyo do. Maybe alitumiwa hiyo do na mtu kutoka majuu. Maybe huu mtu aliona Eric amefanya okay, so vile alisema ati Eric ame Eric Omondi mwenye sio wetu mwingine cause wetu ni virgin. So yeye pia akatamani afanye hii. So akamtumia hizo do. Unajua hata mashetani ziko na tabia mbaya siku hizi. Hata wanatamani hizi vitu. Mwenzetu wewe unasemaje kuhusiana na mahusia yake? Ni kunoma sana, nakwambia ni kunoma kabisa yani. Eric Omondi yule mmoja. Kwanza unaamini ni mmoja. Lakini mimi naweza sema huyu alikuwa anaongelea Eric Omondi mwenye tunajua. Huyo. Unaona nani Eric alimkata Ayeng na Udem and like amebeba. So unataka kutueleza like Eric ajui anachotaka yani according to the size ama vipi? Okay, mimi naweza sema na nimerudia. Kwanza kitu kingine amjuji Eric Omondi. Eric Omondi ni mtu mwenye akunywa pombe. Eric Omondi huenda church every Sunday. Eric Omondi usoma Biblia. Yani hata nikienda kwake, lazima kitu ya kwanza tunafanyanga ni kuomba. Unajua? So kwa familia yetu sisi kitu ya tupendi ni wasichana. Hiyo ndio kitu ya tupendangi. Ukiniangalia, ukiangalia Eric, ukiangalia Fred, sisi hatupendi wasichana. Hatupendi pombe, hatupendi bangi, si uomba kila Sunday. Hizo vitu mbaya mbaya tufanyangi. So siwezi sema Eric alifanya kitu kwa sababu Eric ni virgin, Fred ni virgin, mimi ni virgin. Unaona? Ndio maana ni virgin pia wewe. Hata mimi hizo vitu hata si sijui yani. Sijui hizo vitu. Sijui tu kuexpose ni. Amani. Kuna wenzetu wamesimama pale nyuma kamera. Tunaomba kama uko na swali unaweza uliza. Waulize. Je, Eric Omondi jinsi ambavyo tumeambiwa hapa, je, ni ukweli ni virgin? Eric ni virgin. Nani ako na swali? Ako na swali. Niko Dan from Dan TV 254. Na tuzi ndio maana nakwambia. Si unaona yeye anaongelelea Mboya. Mboya alisema ni yeye alifanyia Manzi wa TRM hiyo kitu. Unaona? So hata Eric ukisikia akiongea, Eric alisema hizi chukua credit ambazo sio zake. Unajua? So Eric Omondi yeye mwenyewe anajua hata hizo vitu hajui kufanya. Na Mboya unajua akona tabia mbaya, anapenda wasichana, anapenda bangi, anapenda pombe, anapenda wizi, vitu mbaya mbaya ndio Mboya anapenda. Unajua? Na Eric Omondi wetu hapendi hizo vitu. So ndio maana nawaambia inaweza kuwa Eric Omondi Onyango, hata Mboya unaweza pata anaitwa Eric Omondi Mboya. Unaona? So yeye utumia Mboya. Mboya. So unaona hata jina yake Mbo. Unaona? Mboya. Unaona? So yeye ndiye anaweza kuwa, alifanya hiyo kitu. Yeah, then Udem kuamka, yeye Mbo. Je, kama tu jina yake, umejua jina yako huwa ina effect. Ni kama Mboya anaitwa Brayo. Dem afai kwenda kwa Brayo kwa sababu Brazita, unajua? Ama ukienda kwa Dixon na wewe ni msichana, unajua hizi vitu ni kawaida. So jina yako ni tabia yako. So Mbo ndiye alifanya hiyo kitu. Yeye ndio Eric Omondi Mboya. Mbo huyo mwenye tunaongelelea. So ni kama alifanya kazi mzuri. Na yu, ni kama hizo vitu zake ziko sawa, zinafanya kazi. Lakini, so unaweza muadvise aje aendelee hivyo ama nani Mboya? Umejua hatuwezi mpatia credit pia sana kwa sababu labda alikula mgombero, alikula njugu hiyo siku ama nini, ama alimeza tu dawa maybe ya malaria kwa sababu alikuwa mgonjwa. Then umejua pia juangi madawa, anaweza kuwa alienda dawa ya malaria akapewa ile nyingine ya wazee wazee. So akameza ya wazee kwenda huko aka overwork, aka overperform. Unaona? So hiyo kazi mimi nashuku inaweza kuwa ya Mboya.
kwa sababu ya jina yake of course, na pia jua ile wangi madawa, maybe alinunua the wrong dawa, akapewa ile ya nguvu, ile ya wazee. So Eric Omondi wetu is a virgin. Wasichana wenye wanataka Eric, please ngojeni kwanza, Eric is still praying about it. Anataka siku ile Mungu atamuonyesha ni huyu msichana, ataenda kwa huyu msichana. Yeye apendi mambo ya wasichana, anapenda Biblia, anapenda kuomba. Yani ni mtu mzuri, mtu wa Mungu. So mademo anze kutuma application. Watume na waku, wa make sure wanaomba kila siku, anaenda kanisa. Hizo ndio Eric anavenda. Hataki wasichana anakunywa pombe. Aha, kuna swali pale. So, my name is Winter from the Winter Show. Yuniza, you're saying Eric Omondi is a virgin. Lakini Eric Omondi has a child with, what's her name? With Uyu Nisanka. Yeah, Jackie Maribe. So, how is that possible? How is it that a virgin can have a child with a person? Yeah. Na haiku ati, they didn't say that they did it the other way. They said that they did it the biological way. Oh, anasema Eric Omondi, how comes is a virgin na kuna mtoto na Jackie Maribe. Mwajua nyinyi msomangi Biblia. Mwajua ukiangalia Biblia pia vizuri. Mary alizaa, sindio? Na alikuwa virgin, sunaona? So, no, ni Biblia. Hizi ni vitu za unabishana na Mungu. Mwajua neza kufa sahi. So, Mary alikuwa virgin na alizaa. So, Jackie Maribe pia, ni Eric is a virgin. Sasa sijui Jackie Maribe alizaa aje. Unaona? So, labda tuexplainie. So, unataka kusema ni Holy Spirit. Hiyo sio Roho Mtakatifu. Hiyo ni ile Roho Mtakakitu. Ndio labda ilifanya hiyo kitu, then akapata. So hiyo sio kazi ya Eric. Kazi ya Eric tungejua, kwa sababu kitu ya kwanza ukiangalia mtoto, umejua jinsi za Eric, nimwambia Eric kukwanga na mzigo. Yaani hata kitembea unaona kuna kitu inamvuta chini. Unajua hizo vitu ni mzito by the way. Ukiangalia hata picha zake ni mzito. Yaani kila saa unamwonanga ako hivi. Ni ile uzito ya hizo mayai, unaona? So hata huyo mtoto mkimwangalia vizuri mngeona tu mnaangalia tu pale chini. Ukitaka kujua mtoto ni wa Eric, unaangalia tu pale chini. Utaona tu vitu zina Noma, noma, noma sana. From Dan TV 254. Tuna madai huko social media, Shakira akisema alidate kwa Omondi, and Eric Omondi so weak in bed, and you have said that man is very strong. Yeah, but with the una maoni yako kwa nadhani ngapi? Oh, Dan 254. Yeah, oh, anauliza ati Shakira alisema Eric Omondi is weak. Awezi, yani awezi. Awezi hiyo kazi. So umejua Eric Omondi, sisi mimi nimekuambia damu yetu ni ya huko huko Kisumu, watu wamesoma Kisumu boys Kisumu. Yani sisi ni wale wenye tuna, yani Eric Omondi anaweza kufanyia in advance kama msichana, unaona? Haikupea leo, imekutosha mpaka next week na next week na next week. Ni damu yetu. So hii ya Shakira anaweza sema ni uongo, kwa sababu Eric Omondi hata akikufanyia kazi, yani akikumalizia, hautakuwa na nguvu ya kuongea. Unajua? Itabidi umeenda kwanza hospitali, uadmitiwe, ukae 3 weeks, tukuchangia utolewe, then ndio urudi, kwa sababu Eric Omondi akitoka pale ni kama umekanyagwa na train. Unajua? Mtu dawa ya baluni nini? Si ni shindano, na Eric Omondi ni shindano. Na ukiangalia Shakira ni balloon. So Eric Omondi akitoboa hiyo balloon, yani hata atakuwa na nguvu ya kuongea. So nafikiri tu anadanganya. Anakaribia tu jina. Yes. Mimi ni react lord pale YouTube. Alafu na swali, Eric Omondi alikuwa na alleged relationship na Udem, alikuwa kwa hiyo show ya watu matilio kwa South Sudan. Kitu ya kwanza, mine ayen ni bibi yangu, sio hata wa Eric, ni wangu, unaona? So Eric alikuwa tu anajaribu, unaona? Mbona akakukulia bibi? Hakunikulia bibi, Eric hajanikulia bibi. Mimi ndio naweza sema nimemkulia bibi. Unless uni accuse nimemkulia bibi. Unaona? Juu mimi ndio nilimnyang'anya huyo demu. Huyo demu alikuwa ananipenda. Apendi Eric. So time yote tukitaji pesa ya kutumia maybe kwenda course, tunamwambia danganya Eric unahitaji 50,000. So yeye anatumia Eric 50,000, sisi tunakula. Yule msichana alikuwa ananipenda, apendi Eric. Unaona? Sasa mahusiano yenu iko vipi? Ujaenda kulipa dawa? Bado tunajipanga. Unajua kwanza before ende kulipa dawari kwa kina msichana, lazima kwanza uangalie msichana. Unajua unaweza uwezi wa watu mtu immediately, unaweza pata msichana kuna tabia zingine mbaya mbaya, maybe anakojoa usiku, maybe ni night runner, maybe hawezi shika mimi. Yani vitu kama hizo lazima uangalie. Unaweza enda tu kwa umeoa mtu alafu pata anakimbianga usiku ama anangorota. Na hizo ni vitu zenye huwezi penda, unaona? So saa hii kitu tunafanya, tunaangaliana polepole. Ndio nipeleke ng'ombe, siwezi peleka ng'ombe alafu Wewe tukiendelea na hii story tutamaliza next year. So ningependa uongeleshe Manzi wa TRM kisha tumalizie.
Manzi wa TRM, huyo mwenye unasema si Eric Omondi wetu. Mimi Eric Omondi wetu, ukitaka kuniambia ni Eric Omondi wetu, maybe ile siku yenye nitaona uko hospitali, yani ujiwezi, kwa sababu Eric Omondi wetu naye akikumalizia utajiweza, utakuwa na nguvu, utakuwa umechoka, utalala kinyata like 3 weeks admitted, then urudi ndo utapata hiyo nguvu, kwa sababu sisi tumebarikiwa. Eric kwanza kuna mzigo, unajua mizigo zake vile ni kubwa. So huyo haikuwa Eric, aspecify, maybe ni Mboya. Eric Omondi Mboya. Na mtazamaji, sijui tutasemaje, lakini itabidi tumetafuta mwenyewe sasa Eric Omondi kwa mengi zaidi. Kumbuka kustay tuned kwa kila moja yetu hapa.